mbaya wa utongo ya sima, inabidi uwe mwanaume wa akili na utumie nguvu kwa usio rahisi kutoboa sima. Ukawe ni utongo ya sima. Sana,
mubaya sana. We unasema unapenda watu kuendelea, lakini wewe unajipenda sana. Upende kusaidia wengine kuendelea. Iyo nini? Ni kujipenda. Tungane tusaidiane. Tutaendelea mbele uho. Makanisani tukae pamoja. Tuongee pamoja. Sweli mimi Timothe nauliza, kwa nini kanisa ziko nyingi sana, lakini wote kila mtu ana faida yake? Wa Mungu wako wangapi? Na mbingu ziko ngapi? Huyu anasema yeto anaamini sana. Huyu mwingine anasema yeto anaamini sana. Lakini ukiangalia upendo haiko kanisani. Ukiangalia watu hawapendani. Ukiangalia chuki inatawala. Tutaingia mbingu ya nani? Tutaingia mbingu ya nani? Nauliza tutaingia mbingu ya nani? Nadhani wokovu ndio ya maana, sio makanisa kuwa mengi. Kwa sababu kunaweza kuwa makanisa mingi lakini Mungu hazijui. Wokovu ndio ya maana. Waamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio ya maana. Usiingie mkanisa unakuta mko konfli alafu kimbia. Kote kutaenda utakuta zile konfli zinajaa. Kumbe ya maana kaa ufate Mungu na ufate objective. Usikie ile yenye Paulo alisema, napiga mbio kusudi niende mbele na mimi niende kamati ile kuku. Kupe tu tunangoa ni kwenda mbinguni. Ukafuatana na watu utaishia barabarani. Sababu baki ni baki. Nadhani unanisikia. Producer Chance Solomon. Producer Abedi Ngoso. Producer Ik Production. Aha. Salima Bijou Arc-en-Ciel Uliga. Ushauri wangu mkubwa mke wangu. Siwezi kusahau Wakristo wote ambao amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuendelee. Yesu kumlango.